Mheshimiwa Dennis. Aya, wacha ni mkaribishe Mheshimiwa Clive Gisairo, a.k.a. M-Bosco. Abantu ba mumachoge mbiyamole nande muratu saso kirale ronto likurukenda mbiyamole omutete koyeri barongo tura oga turusi boge tutu toikira. Right Honorable Raila Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka, Your Excellencies the Governors, Waheshimiwa wabunge wenzangu, MCAs, na watu wote wa machoge burabu, waerire. Asama lieta yonkuru kuklifu mbane gisairu. Wogetutu abakundu kengoko. Otua chirarero. Kubabuatesi, korosi eskuru. Mheshimiwa Raila, tumeshukuru sana. Mwezi uliopita, ulikuja kwenye constituency yangu na ukatusaidia katika ujenzi wa kanisa. Leo tena, umekuja, tumeshikana, tumeanzia pale kanisani, sasa tumefika hapa kuona kwamba watoto wetu wanapata mahali pazuri kupata elimu yao. Tumekuja hapa kwa sababu ya urafiki mzuri tulionao na mjumbe wenu Obadia Barongo. Huu ndio uhusiano mzuri ambao tunasema kama viongozi wa Azimio tuendelee kusimama pamoja na kulinda uwanja wetu. Mambo ya wewe ulichaguliwa Azimio alafu unasema unakimbia mahali fulani kupewa maendeleo ilhali umepewa pesa ya CDF, umepewa pesa ya kera, onyesha wananchi umefanya nini na hizo hela. Mambo ya kusema kuna hela zingine mahali fulani, kule ni kuwahadaa wananchi. Mheshimiwa Raila, pale Nyamira, nimebaki pale na Rene, tukilinda ulingo. Hapa Kisii, naona sasa ni Mheshimiwa Obadia na Kiba. Waliotoroka hatuna uoga kwa maana walio tuliobaki, sisi ndio vijana. Tunayo nguvu ya kulinda upande wetu wa uwanja. Hatutatishwa. Ncheno olimu waiguna atebio yonde konyoro chakire kuganga kuru Kisii County, agocha Nyamira kugambororo. Ngamote vyaira negochaga arolenga kibakubwatira na nasimba bakonye Kisii County. Tari boyego. Baro si Kisii na intutoro si Nyamira gusi Yesu kemutu. Tari boyego. Ekero tugo tarira na twatarira na buna natarire barongo iga bunu musani. Teri njengo cha komote binki kebana te kobaga. Iga gonchika mubwatesi abantu babu machoge banyora magendero. Na inche kerungwa tenga nari na amuchi kabunu musani. Kwa hivyo viongozi kila mtu, fanya kazi mahali ulichaguliwa. Mambo ya kutuambia we ni kiongozi wa hapa na pale, hakuna kitu kama hiyo. Mambo ya kuregarega, hatutaki. Na baba getutu toleiko. Sitaongea mengi. Leo tumekuja hapa, tushikane mkono, tutengeneze shule yetu, watoto wetu wapate elimu iliyo sawa. Alafu huyu kijana mwenzangu, we are the same age. Tafadhali, watu wabu machoge, hapana kuachilia yeye. Haku imara kwenye msimamo. He has never wavered. Protect him as the abagetu to protect me. Mungu awabariki abu machoge.
Gokera Clive Gisaire ngoko mwakere chingo bigaki. Oyiga kwa namono igese ngenjo nene kuno